Story ambayo bila shaka mpenzi mtazamaji inaenea pale mitandaoni ni ya hawa billionaires ambao bila shaka wanajulikana kama vile British businessman ambaye ni Hamish Harding, Pakistan business Shahzada Dawood and his teenage son Suleiman and French explorer Paul Henri Nagelet, Stockton Rush, the CEO of Ocean Gate. Inasemekana ya kwamba waliweza kulipa zaidi ya milioni 34 kuingia kwa ile submarine kuenda huko chini kuona the famous Titanic Ocean. Mpenzi mtazamaji, hayo ni majina ya wale billionaires ambao bila shaka waliweza kubota ile Titan ambayo bila shaka ina trend pale mitandaoni na kuweza kupiga kambi pale kwa Titanic ambayo bila shaka iliweza kuzama miaka mingi ambazo ziliweza kupita. Inasemekana ya kwamba mpenzi mtazamaji mpaka sasa hawajaweza kupatikana ila wameweza kuiaga dunia. Titan yenyewe mpenzi mtazamaji ilikuwa imewekwa ile oxygen ambayo bila shaka wangeitumia pale chini huku wakisafiri. Inasemekana mpenzi mtazamaji habari ambazo bila shaka tumezidi kufuatilia ya kwamba walipofika pale fulani jinsi ambavyo wanaenda chini ya maji. Ikasemekana waliweza kulose communication na watu ambao bila shaka walikuwa wakiongea na wao, na hivyo wale ambao walikuwa wanaongea na wao hawakuweza kuongea na wao tena kwa sababu waliweza kulose communication pale mpenzi mtazamaji na wakapoteana. Na hivyo habari zikaweza kuenea mitandaoni ya kwamba oxygen ambayo walikuwa wanatumia ilikuwa inaisha. Habari ambazo zilitokea lisali 4. Oxygen ambayo ingeisha kwa lisali 4 na kutoka uko chini ambapo walikuwa ingetumia lisali 3. Lakini taarifa ya kustua ni ya kwamba hawakuweza kumake it, mwanzo waliweza kuiaga dunia wale. Na mpenzi mtazamaji, bado tutafuatilia kwa undani tena zaidi tuweze kuwafahamisha yanayojiri pale US kwa sababu wameza kuongea pale na kusema ya kwamba hawangeweza kumake it kutokana na jinsi ya hewa. Na hewa mpenzi mtazamaji ikikosekana ni kumaanisha ya kwamba hawawezi make it, waweze kutokelezea, waweze pabasi kuweza kutoka pale wakiwa uhai. Lakini habari za ndani zinasema waliweza kukwama kwa Titanic ship. Bae, mabaki hayo tazidi kuwaletea mengi hapa tuweze kujua yanayojiri.